Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shikamoo. Marhaba. Mariam amekuja pale nyumbani mkukumkuku na kuniambia kwamba wewe unaumwa, sijui uwezi kuongea, sijui. Sasa nashangaa kukuta hapa na uko vizuri tu. Naam, naumwa. Tena ugonjwa ninaumwa ni zaidi ya malaria na typhoid. Unaweza kukaa. Kuna mchezo mmoja wa hatari sana ambao inabidi ni ucheze. Japo nafsi yangu haipendi kucheza huo mchezo, lakini kwa vile lazimishwa kucheza na mkeo mkubwa, basi na mimi sina budi kuingia uwanjani kuvaa jezi kushindana. Mchezo? Mchezo gani? Labda nikuulize. Upo tayari kufungua ngoma za masikio yako na kuruhusu mdomo wangu uteme maneno kueleza ubaya ushetani unafanya na mkeo mkubwa? Kwa maana unataka kusema kwamba mke mkubwa analoga mimi? Sijasema hivyo. Wewe ndio umesema hayo. Lakini kama unavyofikiria ndivyo hivyo, utakuwa tayari kumwacha mkeo mkubwa na kubaki na mkeo mdogo ambaye amepoteza mtoto wake mdogo asiyekuwa na hatia sababu tu ya uchawi wa mkeo mkubwa? Mzee, baba yangu mzazi, nakuheshimu sana. Lakini abana kwa mbeki tuki mwaja tu. Yangoso mzee wangu mwache yangoso. Yule mke mkubwa awe ananiroga, awe mchawi mshirikina, analoga mchana kwa upe, atabaki kuwa mke wangu. Nimemuoa, ni mke wangu wa halali. Nampenda kama ninavyompenda mke mdogo. Hiyo inatosha sana mzee wangu. Mnaingilia na wahusu. Hala. Mariam. Abe baba. Unavyomwona kakapo Bhailam yuko sawa kweli? Hapana. Basi yatosha kusema kuwa amelogwa. Tena aliyemloga si mwingine bali ni mke mkubwa. Mtoto akilia wembe mpe, ukimkata atajua baya wake. Lingine, kama unavyojua kwa mwenzako ameenda kujiandaa kwa ajili ya shughuli. Sasa naye jiandae mwanangu. Naamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu atatubariki katika hili. Sawa baba, nimekuelewa. Ila pole sana kwa mshtuko uliopata zidi yangu. Usijali baba. Sawa. Endelea kuchemsha chemsha kidogo, mimi niko hapa. Leo sitoki, niko hapa hapa nyumbani. Mambo yako tu. Mwe watu inawahusu. Haiwahusu.
chukia sana. Yani hata kama ni mzee wangu amenizaa, yeye sijui hivi na hivi, hawezi kunipangilia na hawezi kuingilia kwenye maisha ya kunitoa yangu. Hawezi kabisa kuingilia. Unaingiliaje mapenzi yangu mimi? Sikiliza mke wangu, sawa? Wewe nimekuoa mimi. Nimekuoa, nimekunja goti, nikakuoa kwa halali kabisa. Tena kwa dini ya Kiislamu. Sasa anaingilia ingilia nini? Na Yesu ndo alizinisha, muoe. Muoe Fatuma. Muoe mkeo tu hivi na hivi. Sasa anaingilia ingilia nini? Hata kama wanasema sijui wewe ni mchawi, sijui unaniloga. Mke wangu, wewe ni kwamba kitu kimoja. Wewe unaniloga mimi ili nikupende zaidi. Nakupenda wewe na kupenda na mke mdogo. Wote nawapenda. Sasa unaingilia nini? Sio baki na maisha yao. Mimi naingilia maisha yao. Toka lini mimi nikaingilia maisha yao? Mimi kuna siku nimefuatilia maisha ya mzee. Ah! Ujinga wewe bwana. Kila mtu na maisha yake. Ah, mimi naongea kweli. Kila mtu na maisha yake. Unaingilia nini? Sitaki mimi bwana. Mke wangu. Ah, nimekumisi sana hisi. Unajua muda mrefu hujanipa time yangu saa. Naona nakufuata twende nyumbani. Samahani. Utamuumiza. Basi mangu. Wewe nitakuoa, mpwa wewe. Mwambie yule bwana wako nitamuua. Asije hapa. Nitamuua. Lakini mangu, majaribu tu hayo yatapita. Wa umezaliwa kwa ajili yangu. Mimi nakuahidi kwamba pale kilingeni hela zote nza kwako. Haitoshi hiyo. Na uta mang'ombe yote ya Shinyanga na kuletea mapesa. Umenikoleza maua. Katoto kakubebeka kabisa, nza kubebu kabebeka tu. Hauna shida. Mimi ni kwamba mimi ni Eh? Nasi, wewe ni mpatu. Na mimi nakutafuta na kwambia unatishia amani, mimi unatishia amani huu mtaa unijui. Nitakukanda. Mama wewe. Nasi. Wano jamaa ya kaja tena kwenye kanifata nyumbani. Yani ule mpumbafu leo kaniuzi ule. Ananikantameza mangumi kabisa. Anataka kuniua. Mimi ni wakufa. Mimi siwezi kufa. Naelewa. Mizimu nimeongea nayo sasa nacho kwenda kumfanya. Mungu atajua. Na hakikisha natembea majalala yote nchi nzima. Yule anapanda. Amna kupanda ndege. Anatembea kwa miguu mpaka Zanzibar kuyafata majalala. Antania mimi. Hapa ni kumloga tu, hamna kingine. Pomba kuna nusu. Sikiliza nikwambie shemeji yangu. Shemeji yangu. Ndio. Yana toa sio na jazba. Unajua yule pale alipo hana lolote analojua. Yaani hata sikusumbue kichwa. Unajua kwa nini? Maua anakupenda sana. Na hata nikikaa naye ananiambia kwamba nampenda sana shemeji yako. Yaani anakupenda kuliko neno lenyewe nakupenda. Uongo mdogo wangu. Kweli dada. Umeona? Kwa hata usiwe na pressure, eh? Kaa kwa kutulia. Na ninachotaka hapa mimi ni ndoa tu juu yako wewe na Maua kwa sababu najua una mke. Ah, hilo sasa sala la ndoa ndo mara baki. Sasa. Amuna shida, amuna shida. Maua. Ila shemeji yangu naombi moja eh. Unaonaje dawa unipe mimi? Kwa sababu ninavyokuambia kuna mtu ananisumbua, kuna mtu ananiumiza kichwa. Hapa ninapotoka nyumbani kuna mtu kaja. Amelopoka pale maneno ya ajabu, amelopoka maneno ya ajabu mpaka ndoa yangu inataka ivunjike. Ninapokuambia hapa mume wangu anielewe na sijui kama sikuti talaka. Hebu ngoja kwanza. Unasema kwamba nakutibua akili. Yaani ananisumbua na nichanganya kichwa changu. Ananijua anijui. Nakwambia sasa nikwambie kitu kimoja. Nilishanuia hapa kwa sababu ya yule mpumbavu lakini nageuza kibao.
na geuza shilingi upande wa pili. Ndio. Nakupa dawa. Nenda kamkomeshe. Mimi hamna kujua kabisa mpumbavu anayekuzingua wewe, hamna kujuana. Hii dawa anaenda kukupa, ukienda kumwekea, kamwekee mlangoni. Akitoka anayo. Akirudi anayo. Tunahakikisha tunavua mzizi wa fitna. Sisi ndo magwiji. Mimi mwenyewe ninachokitaka. Naomba hiyo dawa ikigeuka hiyo, aokote makopo. Yaani kama ulivyonuia wewe ndio unataka mimi. Nataka aokote makopo. Yaani awe chizi kabisa, aanze kucheza michezo kama unavyocheza watoto. Uchafu wote atakaoona mbele yake yeye hali. Yaani asinichanganye kabisa na asije kupona hata siku moja katika maisha yake. Yaani afanye kama vile alomloga amekufa. Ninachotaka mimi. Imeisha hiyo. Sasa. Imeisha nakupa dawa. Ila maua atabaki hapa. Nabii nikafanye kazi hiyo mwenyewe. Si ndio shemeji? Maua na bagi eti. Maua, karibu tu hapa kwa kwako. Weke uka nyumpani kwako kabisa. Fatuma. Fatuma. Salamu. Bi mkubwa umeona? Mke mkubwa? Hajafika. Na kwa nini uko hivi? Nikoje kwa? Kwa nini hujavaa nguo? Changanikiwa tu sijui. Nilikuwa namtafuta mwenzako sasa hayupo huko ni kama kuna mitoka toka tu. Ah, kuna mitembea mimi. Maana ya kuwa na mke mdogo na mke mkubwa, kwa maana ya kwamba pale mke mdogo na mke mkubwa anapotimbinganya, basi mke mdogo anasawazisha. Yani ni mfano wa forward na beki. Forward anakosa magoli huko, basi beki yeye kazi yake kuzuia. Sasa mke mkubwa ni forward, wewe ni beki. Wake zangu mimi nawapenda sana. Yani kiasi kwamba na fly kuwa na nyinyi wakati wote. Mashallah, mashallah, mashallah. Mzee Yusuf anasema kupendwa ndio huko, kupendwa kuheshimiwa. Wala sio ya bahati bukuku. Ah, wewe mimi nichukue barakashi hapo kwa mke mkubwa hapo. Nimtafute huyo. Sikuta kaenda kwa mpuzi wake. Baadaye nitarudi hapo mkeo. Thank you.
Wewe. Kwa ufata nina kwa? Wita. Afu. Nataka chapati na maragi. Nataka kula. Nile maza. Usinangalia, nataka kukia.